Msichana, leo unaenda wapi? Naenda kubomoa hizi vitu zimenichosha. Na siongea kuja tu nikubomoe. Nywele, nywele. Unajua siku hizi mmeharibu lugha hadi mtu hawezi sema kitu kwa amani. Mbona siongea kuja tu nikubomoe basi? Mimi sishikangu kichwa na wanaume. Wanashika wapi? Hiyo inafai kuhusu aje? Achana nayo. Sasa mbona unatoa hizi nywele? Hizi nataka kuweka weave. Oh, unataka kutoa piece uweke weave? Sasa madam ukiweka weave kweli tutakaa na peace of mind kwa hii plot. Napenda kuniwastia time. Ngoja. Nikwambie kitu. Nimekaa hapa kwa kustia stima. Jumi ni mtu wa power. Enda, ukiacha uniambie.